Hebu tutazame sasa lile eneo la ushambuliaji la Simba ambalo linaongozwa na Lionel Christian Ateba, linakwenda kukabiliana na safu ya ulinzi ya Young Africans. Tutazame kwa ujumla wake wale watatu wanne wa mbele ambao wanacheza nyuma yao akiwemo Jean Chozoa kwa namna moja ama nyingine. Combination yao ipoje mpaka hivi sasa, Hans Raphael, kwa jicho lako katika michezo ambayo wamecheza ya ligi pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika? Nadhani safu ya ushambuliaji ya Simba imeanza vizuri. Okay. Wana score magoli, kuna nafasi ambazo zinakuwa created. Nadhani ni mechi moja ambayo Simba walini disappoint kwamba hawaku create nafasi nyingi za wazi. Ni game na Dodoma. Na Dodoma jiji. Yeah, game ambayo walishinda kwa goli moja kwa sifuri, goli la penalty. Yeah. Simba hawakuwa kwenye ubora wao, na ni mechi ambayo tulishuhudia mwalimu anaanza na 4-4-2 kwa maana ya Teba na Mkwala wakianza wote mbele. And then second half mwalimu akafanya mabadiliko, akarudi kwenye 4-2-3-1 ya Teba kibaki mbele kama single center forward. Kwa hiyo ni game ambayo kwa namna moja ama nyingine nadhani Simba walistruggle create nafasi. Game iliyopita wamepata sare ya bao 2-2 lakini bado walicreate nafasi na bado waliscore magoli mawili. Kwa hiyo wamekuwa wana create nafasi lakini wamekuwa wana score magoli. Yeah. Unajua kuelekea dabi, hii ni mechi ya tofauti kabisa. Hii ni mechi ambayo itakuwa ni game ya Yanga versus Simba. Hiyo inajulikana ni dabi kabisa, wote wawili wanacheza. And then naona kuna mechi ya Ateba versus Jobu na Baka. Kwa sababu kauli aliyozungumza Ateba ni kauli ya kishujaa sana. Ni mtu ambaye anaonekana anajiamini sana kupitia uwezo wake. Amezungumza vile, na tunawajua mabeki wetu wengi wa Kitanzania, mara nyingi sana mtu akizungumza huwa ni man to man marking. Watataka kumziba mdomo muda wote. Kwa hiyo kutakuwa kuna game ya Ateba versus hao ma center back wawili wa Yanga. Kwa hiyo ni game ambayo Simba watatakiwa kutegemea product kutoka maeneo tofauti, pengine kuliko hata Ateba mwenyewe.